lakini magonjwa yamesheheni nyumbani, dhiki, biashara yako inazidi kushuka kila kuitwapo leo. Ni kitu gani kinasababisha Mungu asiangalie biashara zako? Nuhu alipokuwa amemuona Mungu, yeye aliamua kutoa sadaka ya shukrani, lakini sadaka yake ni katika vitu vilivyo vyema. Sema amen. Sema amen. Sadaka zako zinaweza kusababisha yale magonjwa yanayotembea nyumbani mwako. Mungu aseme kuanzia leo siwezi kuachilia mgonjwa, kwa sababu huyu fedha zake huwa zinafanya kazi ya kunijengea madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali niliuliza, hivi je, kuna sababu yoyote Mungu aseme biashara yako izae mara 100? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko hapa hatujagalikishwa tena, si kwa sababu tunatenda wema, si kwa sababu tu wema, lakini kwa ajili ya sadaka ya Nuhu. Mungu akaapa mwenyewe, sitagalikisha tena dunia. Bwana asifiwe sana. Sadaka zako zinaweza mbele za Mungu zikamfanya watoto wako wawe wa kwanza darasani. Sadaka zako zinaweza kumfanya Mungu aseme kuanzia leo biashara ya mwanangu huyu lazima iinuliwe. Sadaka zako leo zinaweza kufanya Mungu aseme kuanzia leo huyu atakuwa kibarua, atakuwa director katika kampuni fulani. Sadaka zako zinaweza kumfanya Mungu aseme kuanzia leo nakomesha umaskini katika familia ya mtu fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sadaka yako inatoa harufu ipi?